wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atoa miezi mitatu kwa halmashauri ya Karatu mkoani Arusha kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya hiyo. Na katika michezo, Simba yaanza vyema mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu, ambapo ikiwa ugenini nchini Botswana kwa kuwafunga wenyeji wao Joanne Galaxy kwa magoli mawili kwa sufuri jijini Gaborone. Habari ya asubuhi, mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari, na baadaye nitapata nafasi ya kukusomea vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti ambayo umetufikia hapa studio asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa miezi mitatu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Karatu kumaliza ujenzi wa hospitali ya wilaya, kwa kuwa hakuna sababu ya ujenzi huo kutokamilika kwa wakati. Serikali tayari imeshapeleka fedha za ujenzi wa hospitali hiyo. Mheshimiwa Rais Samia ametoa agizo hilo jana wakati akizungumza na wananchi wa mkoa wa Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid katika ziara yake mkoani humo yenye lengo la kukagua miradi ya maendeleo na kuwashukuru wananchi wa mkoa huo kwa kazi kubwa waliofanya wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Pamoja na kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Arusha kwa tatizo la maji katika mkoa huo litakuwa historia ifikapo Juni 2022, Mheshimiwa Rais Samia amesema haoni kwa sababu gani hospitali ya Karatu haijakamilika wakati serikali imepeleka fedha zote kwa ajili ya mradi huo. Karatu kuna hospitali ya wilaya ambayo imeanza kujengwa toka 2019. Fedha yote imetolewa, iko pale, hospitali haijeshi. Ni muombe mkurugenzi wa halmashauri ya Karatu, yuko hapa? Ndio wewe. Naomba, nakupa muda mchache sana, nakupa miezi hii mitatu, kwa sababu fedha yote unayo. Sioni kwa nini hospitali haijesha, ina mwaka wa pili sasa. Kinachoendelea pale ni uzembe au mnavutana? Nakupa miezi mitatu, nikija Karatu nikute hiyo hospitali imemalizika, nije nifungue na wananchi wapate huduma. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais Samia amesema serikali kupitia mpango wa maendeleo wa taifa wa mapambano dhidi ya uviko 19 imepeleka shilingi bilioni 90.2 mkoani humo katika kusaidia sekta ya utalii ambayo imeathirika na janga hilo, ambapo pia serikali inaimarisha sekta hiyo kwa kuwakaribisha wawekezaji ambao watawekeza katika ujenzi wa hoteli za nyota 5 nchini. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amekutana na kuzungumza na umoja wa wafanyabiashara kutoka nchi za Jumuiya ya Ulaya na kuweka mikakati maalum ya kukuza soko la utalii la Tanzania katika nchi hizo, ikiwemo namna bora ya kuibua na kuvitangaza vivutio vipya ili kuvutia watalii wengi zaidi. Jamila Omar ameandaa taarifa ifuatayo. Jijini Arusha, Dr. Ndumbaro anaongoza jopo la wadau wa utalii kutoka Tanzania katika mjadala huo na kuweka mikakati ya pamoja ya kukuza sekta ya utalii nchini, ambapo anasema mikakati hiyo itaundiwa timu ya pamoja ya utekelezaji utakaoleta matokeo ya haraka katika sekta ya utalii nchini. Pamoja na mambo mengine, mazungumzo hayo yanatarajiwa kuwa chachu ya kufungua zaidi fursa na masoko mapya ya utalii wa Tanzania kwenye mataifa ya kigeni. Tumekuwa na mkutano mzuri sana wa pamoja kati ya Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na wenzetu wa European Union Business Group, tukiwa na ajenda moja tu, kujadili mustakabali na maendeleo ya utalii nchini. Umekuwa mkutano mzuri ambapo mada mbalimbali zimewasilishwa kutoka kwa wataalamu, mjadala umefanyika, lakini pia tumetoka na maazimio ambayo yanakusudia kutangaza utalii wa Tanzania ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. CK Richards ni mkurugenzi mtendaji wa EUBG, amesema waliona umuhimu wa kuwepo mjadala huo ili kuongeza mchango wa sekta binafsi
katika kukuza utalii nchini. Tu dunia imebadilika na mambo yamebadilika sasa hivi kwamba sio tu kuhusu kuuza Tanzania nje ya nchi, lakini unaiuzaje Tanzania nje ya nchi? Wawekezaji wanaelewaje kuhusu Tanzania nje ya nchi? Je, tunatumiaje social media, labda tunatumiaje hii mikutano pia kwenye kuuza Tanzania nje ya nchi? Viko 19 ilitupiga sana almost 2 years. Kwa sasa hivi ndio tunaanza kurecover. Tuko busy kujaribu kuangalia kuleta biashara ije Tanzania. Ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 imeweka bayana ajenda yake ya idadi ya watalii milioni 25 ifikapo mwaka huo na mapato yatokanayo na sekta hiyo kufikia dola za Kimarekani bilioni 6. Jamila Omar, Channel 10, Arusha. Kwa taarifa hiyo kutoka Arusha. Zaidi ya wananchi 400 wamepatiwa huduma ya matibabu ya macho, huku baadhi yao ambao ni wazee waliokuwa wakikabiliwa na changamoto ya kutoona kwa madai ya kusababishwa na nguvu za giza wakianza kuona baada ya kufanyiwa upasuaji na timu ya madaktari bingwa wa magonjwa ya macho katika hospitali ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Taarifa zaidi na Ernest Mbezi. Akizungumza na wananchi hao wakati akipokea taarifa ya maendeleo ya zoezi la utoaji wa matibabu kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na matatizo ya macho, mkuu wa wilaya Handeni Sidieli Mchembe anakemea vitendo vya wananchi kuamini maradhi yanasababishwa na nguvu za giza na kuwataka wote wenye matatizo kama hayo kujitokeza na kupatiwa matibabu ya kitaalamu. Baadhi ya wazee waliamini kwamba kutokuona kwao kumeendana na ushirikina au kulogwa, lakini sasa wanaona na wamebaini kwamba haikuwa ishu ya ushirikina wala ya uchawi, ilikuwa ni changamoto tu za kiafya. Kwa hiyo kwa namna fulani walidhani kwamba ni uchawi, wamelogwa na kadhalika. Lakini leo wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote wanaona. Kwa hiyo hili jambo sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Tayari wamefanya operation wagonjwa 100. Tunawapongeza sana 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 timu ya madaktari hawa. Awali akitoa tathmini ya zoezi hilo, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Handeni Dr. Faisal Saidi amesema mwitikio umekuwa mkubwa sana. Tunashukuru tumepata wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali ya ndani ya Handeni, lakini hata kwenye wilaya za jirani na Handeni. Mpaka sasa tumeshaona wagonjwa zaidi ya 400 na operation zaidi ya 100 zimefanyika. Na hakuna mgonjwa yoyote ambaye atakuwa na tatizo la mtoto wa jicho ambaye hatafanyiwa upasuaji. Kwa hiyo zoezi hili ni la siku 3, lakini ikitokea kwamba wapo wagonjwa wameongezeka na ikibidi kuongeza siku, basi tunaweza kuongeza siku za ziada. Kwa upande wao, wananchi waliopatiwa matibabu hayo na hatimaye kuanza kuona mara baada ya kuteseka kwa muda mrefu, wanaishukuru serikali chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia wananchi hao kupata huduma hiyo wilani kwao, aliyoondolea gharama kubwa za kusafiri umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Natoa shukrani kubwa kutokana kupitia Rais wetu Samia Suluhu kwa kutufanyia msaada, kwa kupatia msaada kuja kutibiwa hapa sisi wenye matatizo ya ugonjwa wa macho. Tuna imani kwamba kweli serikali yetu inajaribu kujitahidi kutusaidia kwa kupata tiba ya ugonjwa huu. Kutoka hapa katika hospitali ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi wa Channel 10. Asante Ernest Mbezi kwa taarifa hiyo. Waislamu na Watanzania kwa ujumla wameaswa kudumisha umoja na mshikamano bila kujali dini, ikiwa ni ishara ya kumwenzi Mtume Muhammad, hasa katika mwezi wa mfungo 6 ambapo Waislamu huadhimisha sherehe za Maulid ikiwa ni siku ya kuzaliwa kwake. Taarifa zaidi na Juma Abdurrahman. Akitoa ujumbe huo, kiongozi wa dhehebu la Shia nchini Sheikh Hemedi Jalala amesema kuwa katika kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wamepandisha bendera kama ishara ya kuhamasisha umoja na kuenzi mafunzo mema aliyoyaacha kiongozi huyo katika wiki ya kuenzi kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Malengo yake makubwa ya kuikita bendera ya Mtume Muhammad ni kuyakita mafunzo ya Mtume Muhammad, ni kuyakita maelekezo ya Mtume Muhammad kwenye kipindi hiki ambacho sisi wa Tanzania na walimwengu kwa jumla tunaingia katika mfungo 6, katika Rabiul Awwal, katika mwezi na katika masiku ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa ali. Aidha, ameongeza kuwa moja ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amehimiza kuishi kwa kuhurumiana,
na kupendana, hivyo amewakumbusha waumini wa dini hiyo na wasio Waislamu kushikamana, ikiwa ni msingi wa mafunzo yake katika kuenzi utu na amani iliyopo. Katika mafunzo yake makubwa na muhimu ambayo dunia yanahitajia mafunzo hayo, ni namna Mtume alivyofunza dini zote kukaa vizuri. Ziwe ni dini ambazo zinatoka mbinguni, kama vile dini ya Uyahudi, kama vile dini ya Ukristo, au ziwe ni dini za kawaida, lakini mafunzo ya Mtume Muhammad. Wananchi wa kijiji cha Songa Mbele kilichopo wilaya ya Uyui mkoani Tabora wameondokana na adha ya upatikanaji wa maji iliyokuwa ikiwakabili kwa muda mrefu, baada ya serikali kutekeleza mradi wa maji unaogharimu zaidi ya shilingi milioni 199, mradi ambao utawanufaisha wananchi zaidi ya 4,000 kwa eneo hilo. Mwanahabari wetu Pendo Saru ana ripoti zaidi. Wananchi hao wamesema kwa muda mrefu walikuwa kikabiliwa na adha ya maji, hasa kipindi cha kiangazi ambapo vyanzo vya maji ukauka, na hivyo kuwa lazimu kutumia muda mrefu kutafuta huduma ya maji. Kwa tunapata shida, tusichukua tunasubiria ya kusubiria maji. Sasa hivi unafuu tu mwingi, si maji hapo karibu. Bila nuni usumbufu unakuwa. Sasa hivi hatuna usumbufu, tunaraha kwenda mbele. Tunamshukuru sana rais wetu Samia Suluhu. Zamani kwa hata unapoenda shamba unakuwa mbali, mpaka uende Kisimani kurudi saa 4 saa 5 ndio unaenda shamba. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali yetu kwa kuona mradi huu kuja hapa. Na mradi huu utanufaisha vijiji jirani unaozunguka hapa katika maeneo haya. Kwa hiyo tunategemea kuyapeleka katika kijiji cha jirani cha Izumba, ambayo itanufaisha tena pale wakazi wa pale kwa asilimia kubwa. Mjumbe wa kamati kuu ya CCM na mlezi wa mkoa wa Tabora Afadhali Twalibu Afadhali amewataka wananchi hao kuhakikisha wanatunza miundombinu ya maji, kwa kuwa serikali inatumia fedha nyingi kuitekeleza. Lakini maji haya si kwa matumizi tu, ina dhamira nyingi tu, ikiwemo kumpunguzia mama masafa, lakini pia kumtoa ndoa kina mama. Kwa hivyo hichi ndio Chama cha Mapinduzi, kuondoshia shida wananchi wake katika maeneo yote muhimu ya kijamii. Sanjani na mradi huo wa maji, serikali pia imetoa fedha nyingi kutekeleza miradi mingine ya maendeleo, kama anavyobainisha mbunge wa jimbo la Igalula Venanti Daudi wakati akizungumza katika mkutano wa jimbo kata ya Mienze. Tumeweza kupokea zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 600 ambazo zimekuja katika kata zetu. Tunashukuru sana rais wetu. Tumeweza kupewa mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria ambao utakwenda katika kata 4 za Goweko, Igalula, Kigwa na Nsololo. Usione tu unasema kuna mabilioni yanakuja ukajua huko hayajafika. Tumeweza kupokea zaidi ya bilioni 3 ambayo itakwenda kujenga madarasa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Uyui. Fedha ziko zilizokuja kabla ya fedha hizi, na zinafanya miradi ya maendeleo, na hizi zinazokuja zinakuja kuongeza kasi ya miradi ya maendeleo ya jamii. Hivyo sasa kwenda kuzisimamia, value for money, kuiona inakwenda sahihi. Kutoka wilaya ya Uyui mkoani Tabora, Pendo Salu, Channel 10. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera ameunda tume ndogo ya kuchunguza uharibifu wa mazao ya chakula ya Rehema Mwakilasa ili kujua gharama halisi za uharibifu baada ya kudai alipwe fidia ya shilingi milioni 40 badala ya shilingi milioni 1 kama ilivyofanyiwa tathmini na wataalamu wa kilimo. Rose Chapewa anaarifu zaidi. Sasa amesema kuna mazao mengine pia hakuyavuna. Tungeomba kwa kukadiria tuweze kujua kwamba ni kiasi gani haya mazao kidogo kidogo yaliko mipanda panda humu, ili tuweze kucompile pamoja afu mje mtushauri. Sasa tunajua heka moja inakuwa na kiasi gani, na hizo zingine huko kuvuna na vivyo vingine, lakini wakati mwingine njaribu kuangalia na busara ili hili jambo liweze kuishia vizuri. Sababu mbegu zinajulikana. Kwa mfano kama mahindi, hata mimi ukiniambia tu lipanda kilo ngapi naweza nikakwambia mahindi alikuwa kiasi gani. Kwa maana zipo, alafu tutaulizana sasa vitu hivyo. Kwa hiyo maana yake kila kitu kitafanyika tu vizuri. Hapo walipima kwenye madebe kwa sababu tayari ilikuwa hamna kitu. Walikadiria. Kwa hiyo tutakuja tuipime eneo, hata zile hatua tuzazi precise. Kwa hesabu yangu ya haraka haraka tu, hata ile kamoja nusu iliyoharibika haiwezekani isifike au ikazidi.
Hatua hii imefikia baada ya kuwepo kwa mgogoro wa kuharibiwa mahindi ya Rehema Mwakilasa akitaka kulipwa fidia zaidi ya shilingi milioni 40, wakati tathmini ya wataalamu wa kilimo ikionyesha kuwa anapaswa kulipa fidia shilingi milioni 1,085, na hivyo mkuu wa mkoa kulazimika kuunda tume ndogo ya tathmini ya uharibifu uliofanyika. Huyo ofisini kwa mkuu wa wilaya niliwakatalia hiyo hesabu, nikasema haya mahindi kwanza mnabadilisha mnayapeleka kwenye madembe. Mimi haya mahindi ni ya kuchoma, muhindi mmoja nauza 300, ndio maana nimemwagilia na mbegu nikawaonyesha kwamba hizi mbegu ni bei. Huwa tukalinganisha na mahindi ya nyumbani. Awali inadaiwa Rehema Mwakilasa aliomba eneo la kulima kwa Elisha Mahenge, ambapo aliruhusiwa kulima eneo hilo bila malipo yoyote, na baada ya kutakiwa kuondoka katika eneo hilo ili lipimwe viwanja, alikaidi na kuendelea kulima. Kwa hiyo nikaenda kuandika barua kwa dispatch nikimwambia tarehe 30 June 2019 umekiria kila kitu cha kwako. Uondoke hapo, tuna kazi ya kupima viwanja. Ndio. Ile barua hakuitii pamoja alisaini. Na nilipeleka nakala kwa watendaji wa ikata. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10. Mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri za manispaa ya Lindi na Mtama kuanza mpango wa ujenzi wa maeneo ya faragha kwa ajili ya watoto wa kike ili wasipoteze muda mwingi wa masomo pindi wanapokutwa na mabadiliko ya kibinadamu. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio kutoka huko Lindi. Akiongea na wanafunzi, wazazi pamoja na wadau mbalimbali katika hafla fupi ya kupokea msaada wa meza 50 na viti 50 kutoka benki ya NMB tawi la Lindi, Bwana Ndemanga ameeleza kuwa katika tafiti zilizofanywa wasichana wengi walio shuleni ulazimika kutumia umbali mrefu kurudi katika makazi yao pindi wanapopata dharura, wengine kutofika shuleni, hali inayosababisha kukosa baadhi ya masomo. Kwa mwaka huu tu NMB mlinikabidhi vifaa vya zahanati Mtama, vitanda, shuka, mkaenda mkanikabidhi vifaa hivyo hivyo Pangaboi, kituo cha afya mwaka huu. Lakini kama mkuchoka, mlienda kunikabidhi madawati Mnolela, madawati 50. Mkanikabidhi madawati 50 na viti na meza pale Nyengedi sekondari. Siku ile ile tukiwa pale nikakuomba nichangieni pesa kwa ajili ya mnara sekondari. Mkaniahidi baada ya wiki moja nikapata barua, tutakuchangia milioni 20, tutatengeneza vitanda na kununua magodoro kwa ajili ya hosteli tunayojenga kule mnara sekondari. Nadhani NMB mnajali wateja wenu. Mnatambua kwamba wateja wenu ni hawa wazazi. Kwa hiyo kile mnachokipata mnakirejesha kwa hawa wazazi. Hii ni utaratibu wetu NMB wa kutoa na kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo, hasa upande wa elimu, lakini pia pamoja na upande wa afya. Lakini pia tunaangalia shule ambazo zinahitaji, tunazifikia. Kwa leo kwa upande wa NMB, tuko hapa Mitoro Sekondari, walituletea maombi yao na sisi tumewatekelezea kwa kadri tulivyoweza. Meneja huduma kwa wateja NMB Lindi Air Ngolo amesema msaada uliokabidhi ni utaratibu endelevu wa benki hiyo kuunga mkono shughuli za kijamii, huku mbunge wa jimbo la Lindi mjini Hamida Mohamed akisisitiza utekelezwaji wa mipango ya kuwakomboa watoto wa kike. Kimsingi tu hapa shuleni kwetu, wasichana kama wasichana tumekosa chumba cha kujistiri. Unaweza kukuta mimi nimeingia lakini nimekosa chumba cha kujistiri, ukakutana dhalilika, nimekaa darasani wanaume wananiangalia na cheka, sijui nini nifanye. Tukishikia pata chumba hiki cha kujistiri, tunaamini kwamba tutafaulu vizuri kwa sababu tutakuwa na nguvu ya kujiamini na tutasoma kwa amani darasani. Tunajua kwamba sasa hivi hapa sasa hivi nina uhakika kwamba nikitoka naenda chumba najistiri narudi. Lakini kama kipindi kile tukopo hamna, mtu hawezi kujiamini, unakosa amani darasani, ukai kwa amani. Lakini pia katika shule yetu kwa wasichana tuna ukosefu wa chumba cha kujistiri ambayo inaleta udhalilishaji katika shule. Ni muda mwingi utakuta msichana anadhalilika kwa sababu nini? Hamna chumba cha ustiri, anaini popote tu pale analazimika kukaa akajistiri, yani akalazimika ni afanye vile. Sio kwamba labda anapenda, hapana, ila kutokana na ukosefu wa nini, wa chumba cha kujistiri.
chumba maalum cha watoto wa kike ni muhimu sana, na sisi kama wanawake hasa wabunge tumelisemea tangia tukiwa bungeni, lakini tunaendelea kufanya hamasa katika shule zote za msingi na sekondari. Na mimi kama mdau wa maendeleo nitahakisha kwamba nitaziunga mkono shule zetu zote za sekondari zilizopo katika eneo hili la Lindi mjini kuhakikisha kwamba kunakuwa na chumba maalum cha watoto wa kike. Nelson Munema, Channel 10. Taarifa hiyo moja kwa moja inatuelekeza kwenye habari za michezo na burudani. Wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba imeanza vyema ushiriki wake kwenye mashindano ya msimu 2020-2022 wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kupata ushindi kwenye mechi yake ya kwanza na muhimu wa magoli 2-0 ikiwa ugenini nchini Botswana dhidi ya wenyeji wao Joanne Garracks. Kwenye mechi hiyo iliyopigwa kwenye uwanja wa taifa wa Botswana mjini Gaborone, magoli yote ya Simba yamepatikana ndani ya dakika za mwanzo kabisa za mechi hiyo kupitia Tadeo Luanga kunako dakika ya 3, huku nahodha John Boko akifunga dakika ya 6. Kufuatia ushindi huo, Simba sasa imejiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo iwapo itapata ushindi wa jumla baada ya mechi ya marudiano itakayopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam Ijumaa ijayo, yani Oktoba 22. Hongera sana Simba na kila laheri katika mechi ya marudiano. Hakika mnaiheshimisha Tanzania. Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi.